Hey, my people, how you doing? Your boy Weldon is back again with another video, manzi. And as usual, this is another day, another video, a reaction video, manzi. You know what? We're taking this over, man. Na katika video reaction leo, manzi. Tuko na Ethic Entertainment, manzi. Kama wewe ni fan wa Gengeton na watambua vizuri na yao ni wanoma na endo lianzilisha yao ndo wanzilishi na let's check it out manzi. Last time walituletea stagani kimedi like 2 months ago na kama inafanya vizuri, doing good in their channel, kuna up to 1.4 million in like 2 months tu, na nikali. Na leo wamekuja na ngoma nyingine ito Dondoka manzi. Tukaiangalia, this is my first time hearing it and also reacting to it. Lakini, can't wait manze kuiangalia ni kondati na. Metoka tu like 5 hours ago na doba kali ni moto. Na, if it's your first time seeing this face, this cute face here, just lay down here, hit this up, comment, share and like also this video manze. So acha tukaiangalie Ethic umetuandalia nini manze. Yo. Dondoka Dondoka Monkey pata naipima pima naipanda nalima. Monkey pata naipima pima naipanda nalima. Naikichapa jona dondoka, hey, dondoka, dondoka, hey. Dondoka, hey, dondoka, dondoka, hey. Wow, kutoka tu finye chorus inaenda, wenye reckless anaipelekesha vizuri. Nangalia tu ngoma itakuja ni hit na ni banga pia. The beats pia ile kali kali manzi, ngoma itaweza. Yeah, na sante ya punda una mateke. Nikikuna uta umo uta nastete. Waveve jozi kipundi mska kokote. Wade bendo izo daba zitokote. Anata ikona sinja tebo nge mato. Penata indizi na pandakas ni mato. Scam fast names throne and a kako. Bema girls busy wana ball clip. Wow, seska pia amefunika vasi yake manzi. Amewezesha na ivasi yake ni kali. Amerem na beat pia na pia hapo kamepike kiluku fulani hapo kireflekta hivi naweza koma koma nkipata naipima pima naipanda nalima. Nkipata naipima pima naipanda nalima. Naikichapa jona dondoka, eh, dondoka, dondoka, eh. Hii video imedirectiwa vizuri. Yaani motive ndio aliproduce hii video. Video ni kali, it's hit. Pesa ile kana kata kata tepangwa sito na kwa jiko kata tendo bla kuliko jangwa na stingo ikatupamba tukapatangwa na tanzania na tupanga akatupanga joki anapatia nanga hata makase aliwapatia nanga. Nkipata naipima pima naipanda nalima. Nkipata pia hii dance mavixens wako on point na ngoma wanaendesha vizuri na ngoma na wako fit. Naipima pima naipanda nalima. Naikichapa jona dondoka, eh, dondoka, dondoka, eh. Dondoka, eh, dondoka, dondoka, eh. Kana za kipasa pasa vako za makingi siti nopo kata panda. Wow, Mr. Swat, mtoto wa Eunice manze. Acha tukamsikize. Vako za maringi kana piga shot na cha alama ya kidi. Lata piga noise daru atakani piri. Nkipata naipima pima naipanda nalima. Nkipata pia isin kenye zini background manzi. Pia iko poa kwa hizi Gengeton songs. Inaendanga hivyo.
kicha naipima pima naipanda nalima naikichapa jona dondoka hey, dondoka dondoka hey. Nimeona tile tile park bro, hiyo kwa dancer dancer mnoma sana, the professional dancer ndo dondoka hey, dondoka dondoka hey. Bengine mpia from Ethic Entertainment to the world manzi. So guys, make sure you subscribe to Fikio Thao.